University of Kenya, taking diploma in quantity surveying. I started doing this job when I was in first year after form four. My brother introduced me for side hustles, let me say so. Because when I was in after form four, sikuwa sometimes I was up to raise the school fee. So I had to come to this part to raise up my school fee to contribute some part of my school fees. Okay, I grew up in Mechuka, sometimes Meru Town, and Isiolo, let me say so, those three places. I have a lot of siblings here. Our homes, we have 10, so I'm the ninth. Yeah, I have six sisters, then three brothers. Let me say, sometimes it contributes for my rent, food, and some part of my school. Monday, I get 700, so sometimes and sometimes I get 800. In some parts, there is a 600. Talingana, which job are you doing? Okay, let me say, kutoka niko first year, nimekuwa nikifunga shule, nakuja, nikipewa long holiday, nakuja. Sometimes, na omit classes, nakuja. Yeah. Kwa 3.4, which is the mwaka ya mwisho kabisa. So kutoka nikuwa form 2, when I saw a building imeanguka, so I wanted to know the reason why. So nikaona hakuna haja kufanya architect, hakuna kufanya civil, na ni survey. Let me just take one survey because it's a part of pricing the house na kujua kujenga kutoka chini ya juu. Nakuanga na classes on three days per week, so on Monday, Tuesday na Wednesday. So sometimes naweza kosa kwenda class na nikuje jioni nisome notes. Alafu kama Saturday siezi enda shule, so nakuja job. Fridays na classes nakuja. Because everyone anaona huyu hawezi fanya hii kazi. Sometimes anakuigino, sometimes anakudharau, sometimes anakuuliza wewe hii kazi si ya wanawake, unafanya nini? So wewe una feel as if you're rejected, but you know what you're doing this place, so you have to kung'ang'ana tu. Encouragement from my friends, from my brothers, na pia naona because I can't stay without working because I need money. Yeah. I need the school fee. I need food. I need rent. So I have to work hard. You want 5 ladies, then say 12. Kuna mati mingi, let me say so. Ni ngumu. Si rahisi. Hata pia feel pia si rahisi. Kutoka kitambo ujue hii. Come to this place several times in the information and time. So my mom is going to so I can just like it. Okay, me, I've been raised by a single parent. My mom passed when I was a kid. I was class 3. So, when you want to die, when you're in the world, so you know, you have a mental health, you have to work hard to get what you want to get. Very far. Let me say a senior quantity surveyor, kitu kaya hiyo, because size at least nimepata connections where I can, I najua kujenga, so at least I can introduce myself as a building construction someone. My brother and my sisters wanna be encouraged. Even my coach, me I'm a footballer, I'm the captain, yeah. So, me and my younger coach, me and my job. So I have to work and I'm like, it's okay, you have to balance all of them. So they take it positively. But there are some people when you want to understand it, you still know how you are going to do this. How? Now this is good. No way. I'm not going to do this for me. But so that's why I normally work hard. Because my footballers are doing a job. Now student. I'm going to do my sponsor. Kiambia msee kuja tuende kwa kambia no. Tafadhali ni the sponsor wa ndani kuja nitapae kazi yao. Hapo uchafu tu. Sisi mizu, sika kitambo. Ilikuwa inafika saa 5 na hema.
tano na hema. Lakini sasa nishazoea. Kozi nikitoka hapa na itakuwa uzoefu. Traveling napenda. Pia mimi ni business person. That's some stuff I normally do. Nauzanga viatu, antiques, online, yeah. Na niko na stock hizi ziko sasa kwa nyumba lakini nikiamka asubuhi kwanza nasema thanks God kuza media that day, but naona naangalia the way some people started then my brother here alikuwa anakaa kijiji sawa na kama sha, so naangalia mali alitoka na mali yako sasa hivi naona pia mimi haya tuwa card nifikie hapo. Yeah, I was say like madam na ma women na women. So don't judge book by its cover. Naambia usichague kazi. Kazi ni kazi. You can make it. You can start from scratch, but bandaye ujipute somewhere. I know someone mwenye alianza kujenga nyumba za matope. Sasa hivi anaishi na estate. So usibague job. Makena amekuwa sawa sana kweli. Ni mtu mwenye ako na bidii. Na unajua kwa saindi yake ni kitu anasomea. So kwa saindi yake mimi naona kwa sawa. Saingine unapatanga. Unajua tu pia wao kana chari. Kuna kazi ingine unampata. Na unampea na nangangana na hao wanaume na wanawashita. Anafanya mpeta na hao wanaume. So kungangana unapata ameshinda hata hao watu wengine walikuwa naifanya hapo. So kusema hata hao wachichana wengine wako huko nje. They can still make what you put to a kazi. Waingie tu. Kazi borake kama watakuja na mbanyi kwa bingi. Kwa wengine tu naambia tu. Ukisha pata kazi, respect kazi yako. Juu ki respect kazi, labda kila kitu lazima niwate. Naitwa Mulidhi Solomon. Mimi ni mfanyi biashara. Sio kwa kufuwe. Mimi ni biashara. Kama mimi ni contractor biashara kwa ujenzi. Biashara sio mbaya kama unafanya kazi nzuri. Lakini ukifanya kazi mbaya utapata ukazi. Mimi nilianza tu kama fundi, kama wengine, kama makena, kama kina kome, kwa wengine. Nikaenda kujaribu ukitaka pesa mingi. Unajua vile zitapatikana. So nitaka pesa mingi nikaangalia nikaona lazima niende na hii profession yangu. So nikakuwa foreman, kukakanda, kukua contractor. So I rely na referrals ya customer wangu. Kama huyu nikimfanyia kazi mzuri, ananipea mwingine. Kama hile nyumba, hile nyumba mindi unifanya, hile nimefanya nipewe. Hile nyumba hile nishimane. Taenda kukiangalia, nimefanya nipewe mwingine. So mafundi wangu wale niko nao wote ni mzuri. Kunde ni makena. Makena sio mbaya. Na atakanga kuwe contractor kama. By the way, makena is my sister. So nataka kumenta. Si amekata. Thank you.